Karibuni. Leo nitaonyesha jinsi ninavyotengeneza smoothie ya ndizi na karanga. Banana peanut smoothie. Na mahitaji yetu ni maziwa, ndizi na karanga. Hapa nimeanza kwa kumenya na kukatakata ndizi zangu kama hivyo. Sasa hapa nitaziweka kwenye blender. Nitaweka na maziwa. Nitamalizia kwa kuweka peanut butter. Upo tayari kwa kublend. Na hapa smoothie yetu ipo tayari. Ipo tayari kabisa kwa kunywa. Hiki ni kinywaji safi kabisa, unaweza ukanywa wakati wowote. Asanteni kwa kuiangalia video hii. Usisahau ku like, ku comment na ku subscribe.